Namerudegi pia ora ya. Jonomi hata kucha mumi. Ngeni mumi kora kwa jito tongo mumi mane jiuso mumi. Ah, sani koronga ni ana aka kurule. Toma ndio ara mama mambo woke. Mama ni bayala. Mama ni bayala kwa sababu mama Ahmad alama dosie. Mama dosie kwa. Mama dosie kundia. Kwa kadwa un mama dosie. Ya ore rure ka sani koro kipina mtu mumi wo. Jonomi hata kucha mtu kutua kwa Kristo ya. Jonomi hata kucha mumi. Kutua kwa Kristo na luongo nyingi. Umwana kabisa. Anbi masira smoke deki. Kutua jo Kristo sani. Mama yuko chungaya lamu ni moja sawa ya wangu. Muono matematiko ya sachwa. Baba mingudi ngufu madicho kama na wai. Kama ni ngufu ya madicho duok ne. Tumula ala mika kwenye sema ndi tije duungu. Iwini tosa ni masani upura buo. Mesilinga alifachiela. Ginyatini mama jano pongo fuke duusu. Amina!